Atumai nimerudi tena kaka jambazi on air. Ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram itoka kaka jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo niko live na msanii Sugu Fresh. Vipi? Shwari kaka, niaje? Fresh. Mimi kabla yote huaga naangalia kwanza muonekano wa msanii. Naona umetupia kinyamwezi zaidi. Alafu umependeza sana. Tukiangalia micheni cheni mingi. Vipi umeanunua yamekosti ngapi haya? Unajua siwezi nikaongea sababu sio vizuri. Niweze kusema labda niongeka kosti watu wengine. So unajua tena bei ya mtu ni binafsi, you know. So lakini mashabiki wanataka kujua, so unajua tena umetupia kinyamwezi. Unaangalia, wewe mwenyewe unaangalia tu unalizika kwamba hapa hivi vitu ni vya nanilishi ngapi basi ushaelewa. Sio mpaka hata mimi niongee. Okay. Nafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya Da Festa na wewe ni mmoja wa miongoni ambao wamekuweka kwenye nominated. Vipi tunachukua hii? Unajua sio kila mtu labda anataka kuja hapo kuperform akategemea labda kuchukua. Unajua mashabiki ndogo wanasababisha mtu anachukua kitu chao. Kwa mimi sijui kama nitachukua ama vipi kwa sababu ni kawaida ni mapokeo yote. Yeah. Kuna mtu anaweza kachukua au labda mtu anaweza kachukua. Unajua bado siku ni nyingi. Ndio. Kuna mtu anaweza kachukua leo, kuna mtu akachukua siku nyingine, yote inatokea. Yeah, yeah. Kwa mimi sijajua cha mbili itakuwaaje yani. Yeah. Kitu kama hicho. Lakini unaamini kama utachukua? Sio kama siamini. Mm-hmm. Inawezekana. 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 Sababu mimi sio mimi tu, tupo wengi, you know. Yeah. Tupo wengi. Kwa hiyo inawezekana nikachukua ama haiwezekani sio nikachukua, sio kitu kama hicho yani. Yeah, mitandaoni kuna zuka mambo mengi sana. Watu wanadai kwamba wewe umefulia eti unachelewa sana kutoa ngoma, labda inatokana na kufulia. Hiyo ni kweli au ni maneno tu ya watu? Oh, labda nisikaongea kwamba unajua msanii kukaa kimya sio kusema kwamba labda anafulia. Yeah. Msanii kukaa kimya ni kusema kwamba anajipanga ajue jinsi gani ya kukuja na mbinu nyingine kiziada. Ndio. Ushaona? Ndio. Unajua unanielewa? Ndio. Kwa sababu sio kila ngoma ambayo unaweza kutoa ya mtindo mmoja tu. Mhm. Ushaona? Lazima uwe tofauti. Uwepo yani, ushaona? Kwa hiyo msanii akikaa kimya sio labda amezima kivile. Mhm. Ushaona? Ni kama anajipanga kivile, ushaona? Yaani mimi najipanga sio labda mashambulizi. Mashambulizi kwa sababu unajua watu suni tu nitakavyotoa kitu najua tu nafikiri nyote mtaamini kwa majaji. Jamaa alikuwa kimya na sababu. Yeah. Yeah. Na ngoma yako mwisho kutoa ilikuwa ni Don't Touch Me, na ni ngoma ambayo imekimbiza na imefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube na kwenye platforms. Ulijisikiaje baada ya kuona ngoma inafanya hivyo na mashabiki wanaendelea kupokea kwa kiasi kikubwa sana? Ulijisikiaje? Oh, labda naweza kusema kwamba nimejisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nafurahi. Mm-hmm. Kwa mimi msanii kwa sababu mashabiki zangu wanazidi kunipa nguvu pia, kwa sababu kama mashabiki wakupa nguvu wewe, mm-hmm, sizani kama unaweza ukafanikiwa au ukaendelea. Ndio. Ushaona? Kwa hiyo kama mimi niseme kwamba mashabiki zangu wape pongezi kwa sababu ni kitu ambacho mimi nafurahi sana, nina enjoy, niko happy, so kuona vile sio kitu kizuri sana. Yeah. Tutarajie labda ngoma siku za hivi karibuni. Labda kwa sababu umekawia sana kutoa ngoma, labda tutarajie ngoma yoyote siku za hivi karibuni. Ya nafikiri soon tu nafikiri nitatoa ngoma yangu. Itakuwa ni audio video. Sijawahi kutoa audio. Nafikiri ngoma zangu inaanga ni video, nikitoa inakuwa ni video ya. Unaachia unabutua kabisa. Ni vizuri sana, ni mmoja wa wasanii ambao unafanya vizuri sana kwenye game na kwenye industry ya muziki. Unajisikiaje kuitwa mmoja wa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Marekani? Nisika jisikia vizuri kwangu kwa sababu mashabiki ndio wanapeleka jina langu. Mashabiki ndio wanapeleka jina ya mtu. Sio mtu anajipeleka mwenyewe. Kwa hiyo kama mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya mashabiki ndio kwa maana wamenialika hapa. Mm-hmm. Yeah. Na inavyosemekana ni kwamba wewe ni mtu ambaye unawanyima sana watu collaboration, watu wanataka kuja kufanya collaboration na wewe lakini unawanyima sana, unawazimia data. Hiyo ni kweli au ni habari za watu tu? Oh, sasa nikasema labda na wanyi. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mm-hmm. Ukitaka kufanya mtu collab, mm-hmm, lazima kwanza uulizie kwamba je, huyu mtu unajua management, siwezi kaongea chochote kwa sababu management ndio waga inaongea chochote. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tumeshindana na yule jamaa. Mhm. Atakaje kufanya na sisi? Sio mimi, management. Ushaona? Yaani wameshindana management. Sasa hivyo hawezi kwa sababu kama management imesema kwamba hivi na hivi. Mm-hmm. Ukishindana naye kufanya nayo, labda mkishindana like tuseme kwamba mpatane hivi na hivi, mm-hmm, endeni mkashindana. Pale mimi sina cha kuongea sababu mimi nipo kimya tu, nikupokea kazi basi nafanya. Yeah, na kabla ya kufanya mtu collab na kufanya na mtu collaboration, wewe kitu kigezo gani ambacho unakiangalia sana kabla ya kufanya na mtu collaboration? Oh, unajua siwezi nikaangalia msanii yoyote yule au siwezi nikabagua msanii yoyote yule. Unajua mimi mwenyewe bado sijawa msanii wa kusema kwamba labda unajua mtu waga apenda na watu wote, ushaona? Ndio. Wewe kuna watu wanikubali na watu wengine wanikubali pia, ushaona? Sio kitu kama hicho. Kwa hiyo msanii wote yule mimi namkaribisha. Yaani tu yeye ni kukubaliana na mimi.
endeni kubele na management, basi tunafanya kazi. Sijalishi kwamba huyu jamaa anafanya kazi gani, anaimbaje. Mimi kwangu wherever, kwanza yote kila macho ni kibaya. Yeah. Yeah, tutarajie labda EP au album kwa mwaka huu. Oh, nafikiri hayo ni maswali ya management kwa sababu sizani. Labda unaweza katobolea kasiri kidogo mashabiki, sio wote wanahitaji kujua. Unajua hawajui, so na umekaa kimya muda mrefu kuanzia Instagram hujaonesha kitu chochote kama unaachia ngoma au vipi. Kwa hiyo wanahitaji kujua hapa kwenye live hapa interview. Nafikiri mtaelewa, na mtaona kwa sababu vitu waga vichiwe. Mtaona kwamba EP yangu inakuja ama albamu yangu inakuja, nafikiri mtaona na mtajua. Yeah. Yeah, tofauti na wewe mwenyewe kwenye kwa wasanii wa punch Marekani. Wasanii wakina nani ambao unawasikilizaga sana na nyimbo zao umezidownload kwenye simu yako? Sio labda kudownload hapo naweza kadanganya, lakini kusikiliza nasikiliza. Wasanii wote hapa Marekani nawasikiliza. Wasanii wote hapa Marekani nawajua kwa sababu nasikiliza ngoma zao pia. Unajua ukisikiza ngoma ya mtu msanii mwenzako inakuwa inakupa idea fulani ya kufanya, na mimi naweza kufanya kitu kama hichi au labda kikushinda hichi. Kwa hiyo ukikuwa unakosa kusikia ngoma ya wasanii wenzako, wewe ni mnafiki afu tena hautoendelea. Kwa sababu pale unataka uendelee wewe, jaribu kuwa unasikia ngoma za wenzako, jaribu kuwa unaona ngoma za, ili upate idea na wewe pia, you know. So ya kitu kama hicho. Yeah, hivi unaamini kwamba mziki wowote ule unaweza kaenda bila kiki? So kuna watu wanafanya muziki bila kiki na unaenda. Ya, like kwa upande wako sasa wewe na unaamini choki? Hata na mimi nizini kafanya muziki bila kiki na ukaenda, lakini so sijui kwa sababu yote ni matokeo. Unaweza kusema kwamba labda siwezi nikafanya tena kesho nikakuja kufanya, kwa hiyo sijui niweza kukua. Ya, wewe ni rafiki yake na msanii Mandy Classic. Na unaweza kutuambia kitu chochote kwa sababu hatujamuona hapa. Labda nini ambacho kinaweza kuwa kimemzuia kwa sababu hayupo hapa, tuweze tukamuuliza yeye kwa sababu hayupo. Ila wewe ni mmoja wa rafiki zake na huaga mnawasiliana sana. Naamini kwamba mnawasilianaga sana. Kwa labda unaweza kutuambia nini sababu yeye kutokuja hapa? Oh, rafiki yule, labda ungemuuliza mwenyewe kwa sababu yeye ndo anajua. Lakini wewe ni rafiki yake. Ya, mimi ni rafiki yake, lakini unajua ni rafiki, lakini sio kila kitu anaweza kaniambia, ushaona. Kule ni rafiki yangu, najua kwamba moja mbili tatu anaweza kufanya. Lakini siwezi nikajua sababu gani yeye kukosa kufika hapa, lakini unajua yeye naye pia ana majukumu. Yeah. Kwa hiyo sijui kama umeshindana kumchukua, kumtoa kule, kumleta. Unajua si kila msanii ambaye anaweza kuja hapa kihivi. Ndio. Ya, kwa hiyo sijui kama inakuwaje kwa upande wake yani. Yeah. Ya, shukrani sana. Shukrani sana kwa muda wako na tumefurahi sana. Kwa wale ambao wakujui, wanaweza kukutafuta kwa jina gani Instagram? Baby. Oh, nafikiri labda ambao waweza kunijua nitafute Instagram na jina official Sugu. Mm-hmm. So YouTube Sugu Fresh. Mm-hmm. Nafikiri utanipata vizuri kabisa ya. Ya, unaweza kutuimbia nyimbo yako ambayo unaipenda sana kati ya nyimbo zako ambazo umezitoa? Nafikiri kila nyimbo unaipenda, na lakini kuna nyimbo ambayo unaipenda sana kwenye zile nyimbo zako. Unaweza kutuimbia kidogo kupea kionjo kabla hatujamaliza? Oh, nafikiri ngoma zangu zote tunazisikia. Kwa hiyo haina sababu mimi mpaka niimbe, kwa sababu hapa nimekuja kishow. Inabidi tungezungumzia kishow hapo, ingekuwa ni vizuri. Kwa hiyo masuala ya kuimba na siku zingine. Guys, tulikuwa live hapa na msanii Sugu Fresh. Amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na mambo yake ya muziki. Nafikiri umemsikia wewe mwenyewe. Zidi kusubscribe kwenye channel yetu. Follow page yetu ya Instagram, Toka Kajambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Sina la ziada, chao.